So, welcome tena kwenye channel ya DealKTZ. Kama ni kwa mara yako ya kwanza, leo tunaenda kufanya namna gani naweza kupata mkopo kupitia application mbalimbali kama PesaX Online, Premium Cash na nyingine nyingi. So, tunaenda kuanza na PesaX. Kwa mara ya kwanza kabla hujainstall, tutaenda kuinstall iendelee kufunguka, lakini vitu vyake ambavyo vinahitajika ni kama vifuatavyo. Unaambiwa PesaX inakupa credit kwa kila anayekuwa na uhitaji huo. So ni nzuri. Unaambiwa unapata hadi shilingi milioni 1 kwa dakika kadhaa tu, ambako hapo utakuwa una maelezo yake. Kitu kinachohitajika hapa, step 3 tu. Majina yako ambayo ni sahihi, namba yako ya simu, then utaandika kiwango cha pesa unachokitaka. Easy kabisa. So tutaenda kwenye application, ndio kama unavyoona inapata kuinstall. Kuna kitu cha muhimu sana nataka nikwambie kabla hujainstall application hii ambacho kitaweza kukusaidia. Vitu vyenyewe ni kama vifuatavyo. Nitaweka kwa lugha ya Kiswahili ili ukapate kunielewa zaidi kwa uzuri. Sasa kabla hujainstall application hii, ina vipengele vyake ambavyo lazima uvisome zeni ukubaliane navyo. Vinginevyo inaweza ikawa shida kwako. Ambako unaambiwa application hii utakapo-download kwenye simu yako itakuwa inaweza ku-access vitu vifuatavyo. Vitu ambavyo ni kama kuchikia ujumbe wako. Tutatumia ujumbe wako wa kifedha pale utakapokuwa unatumia application yetu kusamini. Kingine watakuwa wanachukua taarifa zako za mawasiliano. Kama unavyoona hapo, taarifa za mawasiliano yako ni muhimu kwetu ili kutathmini hatari ya mkopo wako. Yaani in case sasa kama una akili yako bandia kwa utakopa alafu ufute application, kijana, imekula kwako. Kingine pia itakuwa inaweza ku-access location yako. Eneo lolote utakapokuwepo, wewe utakuwa na ku-access. Umeona? Kingine, orodha ya maombi. Tunatumia orodha ya maombi ya mkopo kutathmini mazingira ya utendaji kwa utambuzi wa ulaghai pamoja na virus vinavyoshambulia mfumo isiyo halali inaweza kuiba pesa kwa kuingiza virus. So hizi ni njia zao ambazo zinaweza kuwamudu wao, yani kuwalinda wao kama wao. Kingine, simu yako, ambako kwenye simu yako hapa wataweza kuchukua IMEI namba yako pamoja na MAC address ambao yani ni address ya kila simu, yani kama vile namba zako za simu. Kingine, watakuwa na uwezo wa ku-access camera. Yani tazama kama sasa hivi unavyochekea video hii, wewe kidogo una asilimia fulani una access screen record ya simu yangu, na pengine wao sasa watakuwa wanaweza ku-access kamera yako, ambako kutokana na maudhui ya utambuzi yani wa mtumiaji, maana pale sina sehemu ya udhibitisho wa picha. So wao watakuwa wanachukua, watakachokifanya, simu itakuwa inapiga picha automatic. Kingine, hifadhi ya nje. Taarifa za mteja zinahitajika ili kusaidia tathmini ya hatari wa mkopo, wasifu wa hatari, utambulisho kutoka Okay, maelezo ni kama hayo hapo. Kama unahitaji then utainstall. So mimi kulingana na hizi procedure zao, mimi sitaenda kukopa mkopo, but njia ni rahisi. Utakapokubali hayo masharti yao, mambo yatakuwa marahisi tu, ambako utaweza kuandika jina lako, utaweza kuandika namba yako ya simu, then utaweza kupata mkopo. So mimi sitataka waweze ku-access taarifa zangu hizi zote, kwa maana mimi sina shida na mkopo, but nimeamua nikuletea application hii niweze kuifanyia review kwako. So kwangu mimi nitaenda katika video inayofuata, nitaenda kukuletea application nyingine nzuri na yenye usalama zaidi kwako kwa ajili ya kupata mkopo. Ungana na mimi DealKTZ. Kama hujasubscribe, hakikisha una subscribe. Asante kwa kunitazama.